Habari, karibuni kwenye The Finance Monday ya leo, na tutakuwa na mgeni, na kwa sababu tulikuwa kwenye September ya akiba kama mnavyojua. Kwa hiyo tutakwenda kuanza na leo ni kuangalia aina za akiba, na ni kwa sababu tulikuwa tayari tupo kwenye mwezi wa September ya akiba, and luckily leo ndo mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ni mwisho wa mwezi, tunakwenda kukamilisha mwezi huu, lakini tunaukamilisha kwa kuangalia aina za akiba ambazo ni muhimu sana mtu yoyote yule kuwa nazo, na tutakuwa na mgeni wetu ambaye atakwenda kutupatia aina hizi za akiba. Naona umekaa hivi, ungekaa hivi ulivyo set hivi. Yes, perfect, perfect. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia aina za akiba ambazo ni muhimu sana mwanadamu yoyote yule, mwanamke, mwanaume, kuwa nazo wakati wowote. Na tunafanya hivyo kwa sababu tupo kwenye, kama nilivyokwisha kusema, kwenye Septemba ya akiba, na leo ndo tunahitimisha Septemba ya akiba. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaziangalie hizo aina za akiba ambazo pengine una kweli, inawezekana tumefundisha, tumehamasisha kuhusu akiba, umefurahi, umependa na unataka kuanza kuweka akiba, lakini haujajua sasa uende ukafanye aina ipi na ipi na ipi, ipi na ipi uwepo nayo na ipi na ipi ni muhimu. Kwa hiyo tuko na Bashir hapa, atakwenda kutuambia vizuri, kwanza atajitambulisha and then atakwenda kuanza kutudadavulia kwamba aina za akiba muhimu mtu yote kuwa nazo ni zipi. Karibu sana mgeni wetu, mwalimu wetu wa leo, tuko tayari kukusikiliza. Jitambulishe kwanza alafu tutaendelea. Asante sana Mrs. Finance. Jina langu ni Jamali Bashiri, natokea Ifakara, ni CEO wa Prince Karim Enterprises, ambao tunahusikana na vitu vitatu, personal finance, pia tunafanya digital marketing na real estate specific in student housing. Okay, karibu sana. Yeah. Asante sana Mrs. Finance. Na tunaomba tuni straight tu kwenye mada, kwa sababu tushawaambia sana akiba ni nini, umuhimu wa kuweka akiba na kadhalika. Last week nilikuwa na dada mmoja pa alikuja kwa mwalimu wetu, naye alikuwa personal finance, alitufundisha kuhusu anaitwa Miriam, alitufundisha kuhusu faida, mbinu za kuweka akiba. Actually alitufundisha kuhusu mbinu, kwa sababu watu wengi wanasema ni kitu ambacho wanashindwa kufanya, kwa hiyo akatupa mbinu za kuadapt ili tuweze kuweka akiba. So wanajua, mimi nataka tuende tu kwenye zile aina muhimu za akiba za mtu yoyote kuwa nazo. Asante sana. Ni kweli maana ya akiba tunarudia mara nyingi, lakini aina za hizo akiba ndizo zinakuwa tofauti kulingana, aidha kulingana na mtu au kulingana na malengo. Kwa sababu aina za akiba, kuna akiba za muda mfupi, kuna akiba za muda wa kati, na kuna akiba za muda mrefu, kama tutaziweka kwenye muda. Lakini pia kama tutaziweka kwenye malengo, kuna akiba tofauti tofauti kulingana na malengo ya mtu. Lakini kiufupi leo tunaweza tukaongelea akiba nne ambazo zinaweza zikawa zimekusanya hizo akiba za muda mfupi na akiba za malengo. Kulingana na nilivyoweka leo, kuna akiba ya matumizi binafsi, kuna akiba, aina ya akiba ya pili ni akiba ya dharura, na aina tatu ya akiba ni akiba ambayo inaenda na malengo maalum, kwamba unaweka pembeni aina kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya lengo maalum, kutokana na aidha mipango yako au plani zako za mwaka. Na aina ya mwisho ya akiba, watu wengi tunaisahau, lakini wengi tunaisahau, ila ni akiba ya muhimu sana, akiba ya dharura pamoja na akiba uzeeni. Kwa hizo ndo akiba nne muhimu ambazo tutaziongelea leo. Tukianza na akiba ya matumizi binafsi,
Matumizi binafsi ni yale matumizi ya msingi ambazo tunasema ni needs and wants, ambao kwenye budget tunaweka kwenye ile asilimia 50 na 30. Ni muhimu tu kuwa na akiba hizi, hasa wale ambao utaratibu wao wa kupata kipato haujagawanyika labda kwa kila mwezi, au sio maalum kwamba akipata fedha wakati fulani, kuna wakati utapita hajapata fedha. Kwa mfano kama wakulima wanapata fedha kipindi cha mavuno, kwa hiyo ikipita msimu wa mavuno, ile kipindi cha kulima anakuwa hana uwezo wa kupata tena fedha. Kwa ni vizuri wakati akiba ili kipitika ikifika kipindi kile ambacho hana uwezo wa kupata fedha, ile akiba yake inakuwa inamsaidia. Lakini pia kama pale Kilimanjaro kuna wale wapanda mlima ambao nao ni seasonal income earners. Kuna kipindi anapata fedha, kuna kipindi anakuwa hapati fedha. Kwa hiyo ili kuwa na uniform life, ni vizuri akawa na akiba ambayo ikifika kipindi ambacho hana kipato, inakuwa ile akiba yake inamsaidia kukava zile basic needs ili kuweza kupunguza ile ni high and lows kwenye matumizi yake ya kila siku. Kwa hiyo ni akiba ya kwanza, lakini kuna akiba ya dharura ambayo mostly tunajua kama emergency fund. Hii ni ile akiba ambayo inawekwa ili kikitokea kitu ambacho ni kikubwa na haukukitarajia na kitakugharimu fedha uweze kuitumia. Na mostly kuna iwe ni dharura kweli, kwa sababu katika kupanga bajeti tunatakiwa pia tuweke zile overheads kwamba ikitokea nimespend zaidi nifike hapa. Ndio maana tunasema ni 50% to 55, at least 60 of your income inatakiwa iwe kwenye matumizi ya msingi. Na hizi dharura ni mfano umepata labda tukio ambalo hukutarajia, mfano umeibiwa. Kuna vitu ambavyo haviwezi kuwa insured. Umeibiwa kitu ambacho hakiwezi kuwa insured, ndio hiyo akiba yako inaweza kukava. Ni mtu amefariki na unakuta labda ulikuwa hauna life insurance, kwa hiyo akiba inaweza ikakukava. Lakini umepata safari ya dharura, labda ni mzazi anaumwa, ni nani anaumwa, akiba hii ndio ambayo inaweza ikakusaidia. Na kwa hii akiba ya dharura pia inaweza ikawekwa kwa yule mtu ambaye security yake kazini ni ndogo, hasa watu ambao wako kwenye contracts. Kwa hiyo anakuwa anaweka akiba in case kwamba ile contract ikaisha, hii akiba iweze kumsaidia kupata matumizi yake mpaka pale ambapo atapata contract. Kwa sisi ambao tunafanya kazi kwenye institutions ambazo kila mwaka lazima urenew contract, wasinyazi wetu wanatuambia 6 months before haujamaliza contract yako uanze kusave kiasi cha pesa ambacho kitakuja kukusaidia in case mwajiri wako atakushindwa kukupa contract. Na wataalamu wa fedha wanashauri angalau hii emergency fund kwa ajili ya kukosa ajira au ya kukatisha mkataba, hiyo angalau ni kiasi cha fedha ambacho kinaweza kukusaidia kwa angalau miezi mitatu mpaka sita. Yaani una uwezo wa kukaa miezi mitatu mpaka sita bila kuingiza kipato chochote na bado ukasurvive. Kama ni mtoto amepata ada, kama ni bili umelipa, kama ni chakula nyumbani umepata, mtoto ameumwa umepeleka hospitali. Kwa hii mara nyingi inakuwa ni sawasawa na matumizi yako kwa mwezi, ila iwe sasa ni kwa miezi mitatu mpaka sita. Kwa hiyo ni akiba ya dharura kwa yule ambaye ana expect kwamba huenda contract yangu itaisha au utaratibu wa kazi sio mzuri, au yule ambaye anataka kushift kutoka kazi moja kwenda kazi nyingine na hana uhakika wa kazi ambayo anaiendea. Kwa ni vizuri akasecure ya basic expenses zake kwa kuweka akiba hii ya dharura. Lakini akiba ya nne ni kulingana na malengo. Tunajua wote tunaishi kwa malengo. Kuna kitu ambacho natamani. Binafsi huwa naitaga dream fund. Wapasu tunali naita dream fund. Yani ni akiba ambayo itakutoa point A kukupeleka point B kulingana na malengo yako.
Nadhani Mrs. Finance umekuwa ukisisitiza kwamba watu wawe na malengo na they have to take charge on their finance. Kwa hiyo lazima tuweze kufund matarajio yetu, lazima tuweze kufund mipango yetu, hasa ile ambayo inahitaji fedha ili iweze kukamilika. Na ukiangalia Tanzania, wengi hatuwezi pata pesa nyingi kwa wakati mmoja, na hatuwezi pata pesa kutoka kwa watu wengine. Kwa sisi wenyewe ndo tunatakiwa kujiwezesha kwa kuweka akiba, ili in case unataka kutimiza lengo lako uweze kutimiza. Nikutolee mfano mdogo. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana ambao wanaoa kuchangisha, Wanaoa? wanachangisha wanaotaka kuoa Ehe. huwa wanachangisha. Na kuna article moja nilisoma, how to master your finance. One of it ni kujiandaa na matukio makubwa ambayo unatarajia kwenye maisha yako. Na moja ya tukio ni kuoa. Kwetu Uchagani, ukitaka kuoa inabidi uwe na nyumba, inabidi uwe na uwezo wa kumlisha mwanamke. Maana yake ni kwamba unatakiwa uwezo ujenge wewe. Unaujengaje? Sasa lazima uwe uanze kuweka akiba, ujenge nyumba, uweke akiba ya kuweza kuoa. Kwa hiyo huwa na washangaa, unakuta mtu bajeti yake ni milioni 60, alafu yeye ana milioni 3. Maanake ni kwamba huyu mtu hajajiandaa. Kwa hiyo kwenye akiba malengo ni kwamba naona, kwa sababu tupo kwenye magrupu ya vijana wenzetu ambao wanataka kuoa, hajafika hata 10% of his budget. Kwa hiyo na wakati mtu unaweza ukaweka lengo, ni lengo ambalo unaweza ukachukua hata miaka miwili kuweza kulifund. Kila ukipata mshahara unasema, hii kiasi fulani nitaweka kwa ajili ya ndoa yangu, hii kiasi fulani nitaweka kwa ajili ya kuoa, hii hivyo hivyo, kila mwezi kila mwezi. After 24 months unaweza ukajikuta unakaribia 30% Kabisa. ya bajeti yako. Kwa huwa naita dream fund. Na kuna ambao tupo makazini tunataka kusoma, huwezi kusecure loan, hauwezi kusomeshwa na mwajiri wako. Kwa unakuta unasema, ndani ya hii miaka mitatu at least niwe nimeshapata ada angalau asilimia 80 ili niweze kuingia shule. Kwa huwa naita ni kama dream fund. Na kuna watu na malengo tofauti tofauti, wengine wanataka kunua gari, wanataka kujenga nyumba, wanahitaji mtaji wa biashara. Kuna ambao wanatamani kufanya biashara lakini first obstacle ni mtaji. Japokuwa cha kushangaza ni kwamba kwenye biashara mtaji ni jambo la tatu, lakini wengi wanafikiria kuanza na mtaji. Ila namna nzuri ya kupata mtaji ni kuanza kuweka akiba. Kama kuna kitu umeona unaweza ukafanya na kikakuongezea kipato kuliko kuanza kukopa na kuomba watu, anza kwa kuweka akiba. Itaonyesha how serious you are, na utakuwa at least una machungu na hicho ambacho utaenda kukifanya. Huwezi fanya kitu ambacho kitapotea bure bure. Kwa hii huwa naita dream fund. Kama anavyosema Emmanuel Olomide, huwa anasema unachopata leo ni juhudi ya jana na malipo ya kazi uliofanya leo, na hichi ulichopata leo ni mbegu ya mafanikio yako ya kesho. Hiyo haupaswi kukutumia chote, you have to fund your dream anyhow, you have to fund your dream through hichi ambacho unapata leo. Na akiba mwisho ni uzeeni. Wengi tunaisahau. Leo tuna nguvu, tunafanya kazi, tunapata kipato, tuna uwezo wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini baada ya muda fulani, namna binadamu tulivyoumbwa, kuna kipindi nafika hutakuwa na hiyo earning capacity uliokuwa nayo kwa sasa hivi. Kwa lazima wewe katika kipindi chochote cha maisha ulichokuwa nayo, iwe ni mdogo wa miaka 20, huwa miaka 30, 40, lazima uweze kuweka pembeni kiasi fulani cha kipato chako ambacho kitakuja kukusaidia baadaye. Na kuna namna nyingi ya kuweka hichi kipato, kama unavyoelekeza kuhusu swala la mutual fund. Ni best way ya kuweka kwa ajili ya uzeeni, sio biashara. Biashara sio retirement fund au
late age fund. Biashara ni kitu ambacho kinahitaji nguvu na management na nini. Kiuhalisia, kuna fund manager mmoja anaitwa Ninan Matarachi ambaye anafanya kazi kwenye hedge fund ya Bank of America. Amepita hedge fund nyingi pale Marekani na ni Mtanzania kabisa. Mwanadada huyu anasema watu wengi ambao ni maskini ndio ambao wanahitaji akiba ya uzeeni kuliko watu ambao ni matajiri. Dunia. Anasema watu wengi ambao ni maskini ndio ambao wanahitaji akiba ya uzeeni kuliko matajiri. Lakini ndio watu ambao hawafikirii kuhusu uzeeni. Hawafikirii kuhusu uzeeni kabisa kwa sababu wenyewe wanadhani kipato wanachokipata leo kidogo hakiwezi kuwafaa uzeeni. Na wakati 2000, 5000, 20000 unaiweka leo kama UTT au kwenye any mutual fund ambayo haikuhitaji nguvu yoyote kuweza kuihudumia, ila baada ya miaka 20, 30, 15 huwa inakuwa ni amount ambayo ni kubwa. Na ukiangalia sasa hivi uzeeni, most of the expense ambayo inakuja uzeeni ni gharama za matibabu. Na tunaona wazee wengi hata walokuwa wanafanya kazi wanashindwa kujihudumia na gharama za matibabu ya pressure au kisukari au magonjwa ya moyo kwa sababu hawakujiandaa na uzee wao. Hawakuweka chochote uzeeni. Unamkutana na mtu anajisifu nifanya kazi sehemu fulani, fanya kazi sehemu fulani, lakini uzee wake unakuwa ni wa hali ya chini ya zifu, hawakufanya kazi popote. Kwa hiyo miongoni mwa akiba ya msingi na tumeiacha ni akiba uzeeni. Ni akiba uzeeni. Huwa tunaangalia leo na kesho ambao tuna nguvu, tunapata mshahara. Lakini ikifika siku ambao huna uwezo wa kupata mshahara na expenses bado ziko pale pale au zimeongezeka, unahitaji kuwa na kitu ambacho kitaweza kukusaidia na kuweza kukidhi mahitaji yako. Kwa hiyo hizo ndo aina kuu nne za akiba ambazo ni vizuri kila mtu akawa nazo, na sio lazima uanze nazo sasa hivi. Ukishaelewa lengo la Akiba Finance ni kuweza kuwafikishia watu information, aelewe, then akishaelewa kwamba natakiwa niwe na akiba hizi nafanyaje, then ataendelea kujifunza through programs ambazo kwa nazo Mrs. Finance, na atajua nianze kuwekaje akiba, niweke wapi akiba gani. Kwa sababu kwa mfano nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, nilikuwa namuelekeza how to invest kwenye mutual funds. Alikuwa interested sana, akaanza kuwekeza. Lakini tulikuwa tuna session kila jioni saa 11 na nusu kabla saa 12 ya kuondoka kazini, tulikuwa tunaongea naye. Nikaja nikarealize huwa akipata mshahara wake asilimia kubwa anaweka kwenye mutual fund. Nikawa namwambia mfano ukipata changamoto leo utafanya nini, hela yako yote umeweka kwenye mutual fund. Nikamwambia kati ya matumizi yako na uwekezaji wako lazima uwe na emergency fund katikati, ambayo itakuprotect wewe lakini pia itaprotect investment yako. Kwao through Akiba Finance utaona kwamba kama unatengeneza akiba ya dharura uweke wapi, uhifadhije. Kama unatengeneza akiba ya malengo uweke wapi. Unatengeneza akiba ya uzeeni uweke wapi, kwa sababu hizi akiba tofauti tofauti pia zinatakiwa zikae sehemu tofauti tofauti. Sio uwezi eka akiba uzeeni sehemu ambayo inafikika kwa urahisi, haitoi interest, sio sawa sawa. Na uwezi eka akiba ya dharura sehemu ambayo ukihitaji ndani ya masaa 24 huwezi kuipata. Kwa mfano kama kuna dada mmoja nilikuwa naongea naye, anasema fedha yake ya dharura anaiweka kwenye SACCOS. Nikamuuliza, kwa mfano ukipata changamoto sasa hivi ukifail kwa ajili ya kupewa mkopo kwenye SACCOS yako itachukua muda gani? Akaniambia miezi mitatu. Nikamwambia that is not an emergency fund. That is not an emergency fund. Ideally emergency fund inatakiwa iwe ni hela ambayo unaweza ukaipata chini ya masaa, ikizidi sana masaa 24 hiyo hela inatakiwa imeshakuwa cash.
uko nayo na unaweza ukaitumia. Kwa hiyo hizo ndo aina kuu nne za akiba. Asante. Asante, asante sana. Umeweza kuzisummarize vizuri kabisa na personally nimeelewa. Asante. Na nilikuwa nataka nijazie kwa mfano, umesema kujiandaa na matukio makubwa ya kimaisha, including matukio kama ya kuoa, mtu akiwa anaoa, eh? Na by the way, najua wengi tutakuwa tunafahamu kwamba China, nchi ya China, wao wana shida ya kupata watoto. Yaani wana wazee wengi kuliko namna ambavyo wana vijana. That is understood kwa sababu serikali walikuwa na namna ya control population, lakini nimekuja kugundua recently pia hawana tu shida ya kupata watoto, lakini wana shida pia ya kuwa na ndoa chache sana. Yaani China wameanza reti yao ya kuoana imeanza kupungua. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hawaruhusu, yani hakuna mtoto wa kike atakubali kuolewa na mwanaume ambaye hana nyumba. Hiyo ni culture, it's totally culture. Yani wewe pata tu sehemu, yani kama itakuwa ni kiji apartmenti, kama ni kikondo mahali, lakini just make sure kwamba ukimchukua ule msichana unaenda kumpeleka kwenye nyumba ambayo ni ya kwako. Na wengine kama familia ya mwanamke wana uwezo, wanaweza wakamkopesha ule kijana ili aweze kuwa na nyumba, and then dada watakuja kulipa. Au kama akiwa anaelewana na mwanamke wake na mwanamke wake ana kazi, wanaweza wakachanga wakanunua, but you must have a house ndio uweze kuoa. Bila hivyo tena familia inamuuza mwanamke, ana nyumba huyo. Yaani kama that's a deal breaker kama hauna. Kwa hiyo inaonyesha kwamba maybe vijana wa China watakuwa wanafikiria sana kuanza kuweka akiba mapema. Kwa hiyo pia pengine tuwaambie pia na vijana wetu kwamba tunaenda huko pia mdogo mdogo. Unaona siku hizi mtu kwa mwezi mmoja unapata kadi nne za harusi au kadi tano. Mimi natoaje kwenye mshahara wangu kadi tano nizichangie zote? Kwa hiyo kuna naangalia pale napiga ana do itakayoangukia ndo nachanga. Nyingine nimeshindwa nitakwambia tu I'm sorry, mambo yameingiliana. Sasa je, ukiambiwa I'm sorry nyingi, alafu wewe unataka harusi ya milioni 60 lakini hujachangia hata 10%. Unasema tu una milioni moja. Hizo 59 zinaenda kutoka wapi? Kwa hiyo nimependa hiyo, nikasema pia nisisitize kwamba mambo yanaanza kuchange. Kwa hiyo na sisi lazima tuanze kuchange. Sababu nimekuja kuona pia, tukiangalia kwa mfano wenzetu Kenya, wao wako rahisi sana kuchangia elimu na matibabu. Unaweza kukuta hata kwenye kijiji kuna mwanafunzi amefaulu mtihani wa darasa la 8 vizuri, anahitajika kwenda shule nzuri ya kitaifa, amechaguliwa the likes of kina Elboro hapa, wana shule zao pia nzuri huko. Inabidi watu waje kwenye kile kijiji wafanye harambee. Hakuna namna, na watu wanachanga, lakini kwenye harusi mostly hawachangi. You will have to be you with your close friends and family. Umemaliza. Hapa kwetu ni ngumu sana kuchangia elimu, tumeenda vice versa. Elimu utabaki wewe na watu wako wa nyumbani kwako, alafu harusi ndio tutakuchangia sisi. Yani tuko opposite, yani nasemaga sisi ni majirani, lakini we are so different kwenye operation ya mambo yetu. Unasemaje mwalimu? It is truly correct, ni sahihi kabisa. Na hivi vitu wakati mwingine ni adaptability, kunatokea mabadiliko. Yaani ni jamii ndo wanaoamua tunafanya nini kiwe ndo utaratibu wetu na kipi kisio utaratibu. Kwa mfano hata wewe Mrs. Finance, vile ulivyo, kuna mtu anajua kabisa ukienda kwa Mrs. Finance na kadi upatie hela. Ivile vile ulivyo wewe. Na kuna mtu anajua ukienda kwa Mrs. Finance na plani yako ya ku raise fund kwa ajili ya biashara yako utapata kila kitu. Kwa ni ile wanaita community identity, yaani ile jamii yenyewe imejipambanua kwamba sisi tutafanya moja na mbili, ila hili lingine mtafanya wenyewe. Kwa hiyo
Ni practice nzuri kwa kweli, ni nzuri sana, ni nzuri sana. Katika vitu ambavyo mtu anaweza akapanga na kujiandaa, ni vizuri akapanga na kujiandaa, lakini katika vitu ambavyo kweli ni vya dharura, tuwasaidie ni vya dharura. Sasa kingine ambacho nataka niongee, naona ulikuja na groups tatu kabla ya kutupatia aina, ukatuambia kuna long term, short term na medium term. Hizo unaweza ukazi group according to time, na naona umeongelea kujiandaa akiba kwa ajili ya uzeeni ambayo itakuwa ndio hiyo retirement planning eh? Alafu kingine nataka kuamini kwamba kwenye hii ya nyumba ambayo tumeongea ni connection na China, tumesema pia ni muhimu kuwakumbusha kwamba hata kama unataka kununua nyumba kwa ajili ya unataka kuchukua nyumba, lakini unachukua kwa njia ya mortgage, ni vizuri sana uwe na down payment. Unaona? Na ambayo down payment ni vizuri usiikope, kwa sababu hata kwa wenzetu kule, actually nikupatie mfano halisi kabisa. Mimi juzi kati hapa kuna form nilijaza kwa ajili ya kuweza kupata nyumba Dodoma. Kwa hiyo nilipopeleka form nikapigiwa simu kwamba barua yangu imejibiwa, niende nikachukue, na hiyo barua ikaniambia natakiwa ku deposit 10% ya ile total cost ya ile nyumba, wakati huu ambako bado zinajengwa. Alafu zitakapomalizika kujenga, hichi kipindi wakati bado zinajengwa, niendelee kuweka taratibu mpaka nimalize. Kwa hiyo unakuja kukuta kumbe down payment ni muhimu, you must have it. Unaona? Sasa unaipata wapi kama ulikuwa hauweki akiba? Naona hiyo watu hawana kabisa kwenye ile down payment ya kumiliki nyumba. Definitely, definitely, kabisa. Watu wanadhani ukiwa na access na mkopo unatakiwa ukope wote. Hata kwenye biashara huwezi kopa 100% of your capital. You can't. Financially it is not advised. You can't, huwezi kukopa. Na ukija kwenye real estate, the more the equity you have kwenye nyumba, the more the profit you gain. Kwa mfano ukija kwenye financial real, nani kama wanasema economic real estate. Kwa mfano wewe unanua nyumba kwa ajili ya kuishi, lakini kwa mfano mimi huwa nafanya kwa ajili ya biashara. Ukipima kwenye mfumo wa kibiashara, ni kweli lazima uwe na equity at least 20 to 15% ndo mortgage loan wanakubali hiyo rate. Lakini pia hii 10, 15, 20% lazima iwe ya kwako, ili uweze kupata faida at least 1% of the total amount ambayo utatumia kununua nyumba. Hii ile inabidi ya kwako. Ni sawa, unaweza ukafundraise, lakini hutapata faida. Yani tunaweza tukakuevaluate Mrs. Finance kwamba kwenye wealth yako unamiliki milioni 200, lakini you can't aim hata 200,000 kwa mwezi, kwa sababu most of the amount umefanyaje? Umekopa. That's why wanasema lazima uwe na equity pale ndani, na bahati nzuri program kama hizo wanaruhusu. Kama hivyo unavyolipia, ina maana hata gharama inakujaga kuwa ndogo mwishoni, kama wewe ndio umetoa hela kufund project. Lakini kama ulinunua nyumba ambayo tayari imeshajengwa, gharama inakuwa kubwa, na hiyo ya down payments ukilipa wewe kwa pesa yako, inakurahisishia pia kuja kulipa baadaye zile ambazo utakuwa unalipa kila mwezi, labda kwa miaka miwili au miaka mitatu. Kwa hiyo akiba ni lazima, yani kama unataka kufanya kitu ambacho kitakuwa kina umiliki wako kwa percentage fulani, ni muhimu kuweka hela yako. Na unapata wapi hela? Lazima uanze kuweka akiba, then utumia akiba yako kuanza kuaccelerate kuelekea kwenye malengo yako ya msingi. Okay. Asante, asante, umeiweka vizuri, na given kwamba na wewe unafanya kazi kwenye real estate, una experience, naona umeiweka vizuri sana. Lakini kingine sasa najua Waswahili, unajua Waswahili tuna mambo yetu eh? Huwa tunasema kila mtoto anakuja na riziki yake, kila mtoto anakuja na sahani yake.
Sijui Mungu atampatia. Of course tunajua Mungu anampatia kila mtu, lakini pia Mungu anataka tujipange. Huyo huyo Mungu alitupatia akili tujipange, na I'm very sure kwamba sisi wote huenda hatuna uwezo kama MC Garabi. Na kwa nini namtaja MC Garabi? Namtaja kwa sababu mimi nikiangalia watoto wake waga, najiulizaga hivi, Januari ile cheki anayo ile cheki anayoiandika kuipeleka shule, kwa sababu ana wanne wa kiume alafu na mmoja wa kike. Yaani nikitafakari, maybe kila mmoja ni milioni mbili mbili kwa ile Januari tu, kwa sababu yaani huwa napiga hesabu, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mzazi na mimi na watoto watatu. Sasa yeye ana watano, ana two extra, lakini naangalia vile ambavyo ada inatupelekesha wazazi, ada inatupelekesha mpaka unasema Jesus, what is happening? Sasa pia unaambiwa kuna akiba kwa ajili ya elimu, unaona? Alafu uzuri sasa sisi tupo, tumeanza kuwaambia mapema. Just imagine you are 25, bado haujawa baba, bado haujawa mama, lakini una hope kuja kuwa baba au mama baadaye. Kwa sababu pia lazima tukubali kwamba dunia ilipofika siku hizi, kuna watu ambao wanaamua by default hawataki kabisa kuwa wazazi. Nimewakuta wa watu duniani. They yeah. don't want to have kids. Wapo. Ehe. Kwa hiyo unakuta wanaoana mtu na mke wake, lakini wanakwambia kwamba hawataki kuwa na nini? Hawataki kuwa na mtoto. Na mtoto. Na wanafanya kazi kwa bidii. Yeah. Mpaka unasema hii hela wanapeleka wapi? Lakini wanakwambia we have a, tena ukiwauliza wao wanakwambia kwa hiyo kama hatuna mtoto ndio tusifanye kazi. Sasa kabisa, nyinyi mnafanya kazi kwa ajili gani sasa? Ah, tuna vya kufanya, kusafiri duniani, kusaidia maskini kuliko kupata mtoto. Lakini wewe unajijua kwamba unataka mtoto. Sasa kama unataka mtoto, alafu bado uko 25 hujapata, una mpango gani na hii akiba kwa ajili ya elimu? Na tunajua kwamba siku hizi shule nyingi zimekuwa commercialized. Yaani zimekuwa bila ada, mtoto getini haingii. Wakati wa opening unakuta wale madada ma sister school sister wale madada wa shule wamekaa getini na list ya watoto ambao hawajalipiwa ada. Unamshusha, anaangalia kwenye list, huyu hajalipiwa, aingii, hawezi kupokelewa, na hawakuchekei, unaondoka na mtoto. Yeah. Sio kama zamani utalia, yeah. Oh, mwalimu nitaleta kesho, unajua ni money first. Hebu ongelea akiba kwa ajili ya elimu kwa hawa wazazi ambao ni Gen Z. Naona utakuwa kuna baadhi hapa ni Gen Z. Sema na. Yeah, actually umenikumbusha, kuna chief mmoja nilikuwa naongea naye. Na alikuwa na experience tatizo kama hilo hilo. Ikifika Januari huwa mpaka anakopa kwa sababu ya hiyo hiyo changamoto. Lakini pia tumeona watu wengi wanaoenda Moshi wakirudi Januari wanaita Januari. Mtafutana. Ni maandali yeah. inakuwa shida, lakini kiwalisia ni maandalizi kwa sababu kwa mfano wakati namsaidia yule mteja wangu nilimuuliza, kwani watoto wako wanagharimu shilingi ngapi? Ana watoto watatu. Akaniambia kwamba wale watoto wanatakiwaga kwa mwaka walipiwe kiasi fulani. Nikamuuliza, unaweza ukalipa hiyo ada mara mbili au mara tatu? Akaniambia yeah, we can pay. Nikamwambia tukilipa mara ya kwanza ambayo ni Januari, end of January kuelekea February, tunaweza tukalipa shilingi. Akaniambia kwa hiyo what we did ni kwamba tulianza kupiga mahesabu kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 12, ni miezi minne. Kwa hiyo tukaanza kutoa kiasi kidogo kidogo katika hii miezi minne, tukaidistribute ile hela ambayo atatakiwa kulipa Januari, tukaidistribute kwenye hii miezi minne. Means kila mwezi anatoa kiasi fulani cha hela anaweka kwa ajili ya kulipa Januari. Lengo la hii procedure, unaweza ukafanya hivi kwenye kitu chochote ambacho unatarajia kukifanya ndani ya miezi sita. Lengo ni kupunguza machungu ambayo utayapata kwa kulipa hela nyingi wakati mmoja. Yes. Hasa kwa sisi ambao tunapata mshahara kidogo kidogo,
Kwao unaweza ukajikuta unapata mshahara wa 500, alafu katika mwezi fulani una expense ya 800. Unakuwa negative. Kwao utashindwa itakuwa negative na kati haitakiwi uweke negative. Lakini kwa mfano kama unapata 500, alafu kuna mwezi unatarajia kuwa na expense ya 800, i distribute hiyo 800 kwenye miezi kadhaa. Ni bora ka distribute miezi minne sita ile 800, lakini siku utakuja kuilipa utakuwa uko bado upo kwenye standard yako ile ya maisha. Ko, that is the best way, na watu wengi mwasaidia ambao nawaambia kwamba distribute. Hata mimi mwenyewe huwa inanisaidia. Kuna miezi ambayo expense inakuwa kubwa, kuna miezi expense inakuwa chini. Kwa ile miezi ambayo expense inakuwa kubwa unakuta nilishai predict. Kwa mfano miezi ya sikukuu, miezi ya kusafiri kwenda Moshi. Najua kabisa mwezi fulani nitatumia zaidi ya kipato changu. Kwa hiyo nakuwa najiandaa, naweka akiba kidogo kidogo kwa ajili ya tukio maalum. Ndio ile ambayo tulikuwa tunasema akiba kwa ajili ya lengo maalum. Kwa hiyo ikifika Januari hata upati shida. Bado unabaki na bajeti yako kama kawaida, expenses zako ziko vile vile, una hela yako, unalipia watoto ada shule, then unakaa unasubiria labda April au Mei utakuja tena kulipa. Use the same formula. Ukishalipa Januari, na maana February, March, April, Mei unakuja unalipa tena. Yes, kwa inakuwa ni the same formula na unaweza kulipa. Lakini nimeona kuna insurance, nadhani kuna siku ulikuwa unaongelea kuhusu Jubilee, nadhani walikuwa kuna baadhi ya hizo savings. Yeah. Ikitokea umeshindwa kulipa ada ya mtoto wako labda kwa sababu tofauti tofauti, then wanakuinsure. Kwa that is second option, lakini pia ni the same kwa sababu kila mwezi lazima upeleke hela, kwa sababu you need to be insured. Kwa lazima upeleke hela, ni the same kama ukisubtract some amount kwenye mshahara. Yeah. I find that best way ya kwa watu ambao wanapata mshahara. Lakini pia hata kama kwa watu ambao wanapata lump sum kwa wakati mmoja, ni kuweza kujua ni lini utalipa nini. Basi. Yeah, lini utalipa nini, kiasi gani, then unajiandaa kwa ajili ya hiyo expense code. Basi. Yeah. Yaani hapo tumeongelea ada, nikamkumbuka Masoud Kipanya. Anasemaga ada ya Januari inalipwa Disemba. Hey, anasemaga na Disemba haijaja ghafla, sio surprise. Tunajua Disemba inakuja. Tulikuwa tunajua Moshi tunaenda, lakini ada ya Januari italipwa Disemba. Na utaweza kufanya hivyo kama tu unaweka akiba. Ndio maana mimi wanawaambia akiba ndio msingi, ndio foundation ya kila kitu kizuri katika maisha yetu. Kwa sababu ndo foundation ya mtaji wa akiba, foundation ya pesa ya kuwekeza, foundation ya 10% down payment kwenye mortgage, foundation ya school fees. Yani haijawahi kuwa mbaya. Na ndio maana yani akiba, alafu ni akiba ya aina yoyote. Na ndio maana hata kwenye siasa wanaambiwa kuwa na akiba ya maneno. Usiongee ukamaliza. Hata pesa, kuwa na akiba ya pesa. Usile ukaimaliza. Yani akiba in whatever form haijawahi kuwa mbaya. Akiba ya chakula, akiba ya maji umevuna sijui maji ya mvua, akiba ya chochote, mpaka akiba ya wema kwa Mwenyezi Mungu utahesabiwa. Adhani akiba haijai kuwa mbaya. Kwa hiyo pia kingine, kwenye medium, hapo nilikuwa naangalia hizo long term, sababu anasema long term kuna retirement, kuna mortgage, kuna education. Alafu kwenye medium, of course wamesema emergency fund umeiongelea dharura, lakini wao wameenda mbali zaidi, wamesema kwamba kuna emergency fund, alafu kuna rainy day funds for the rainy day funds. Kwamba emergency ni zile dharura, lakini dharura kubwa kubwa, gari limeharibika, limepata ajali, ukuta wa nyumba umesombwa na mafuriko, zile kubwa kubwa. Alafu rainy day wanasema ni vile vi emergency vidogo vidogo, huwa vile na vinakuwepo, sijui laptop yako imefanya nini, unaambiwa kuifix 2,500, upo katikati ya mwezi 2,500, mshahara ulishakataga sijui uko shilingi ngapi kwenye account, lakini uwe na hiyo rainy day. Kwa hiyo rainy day na emergency zinafanana, lakini lengo difference ni kwamba huyu anaenda kuhandle vitu vikubwa, huyu mwingine anaendo vitu vidogo. Then hebu tuende kwenye vacation, kakaangu, mdogo wangu.
Vacation tu tunafanyaje? Akiba ya kujipongeza. Hiyo sija kusikia umehitaji au ulihitaji? Au ndio ile dream? Inaweza kaa pia katika the Dream Fund, kama unahitaji kwenda somewhere na unaona kuna faida ya kwenda huko. Ni muhimu pia kwa sababu pia kwa sisi ambao tunafanya kazi sehemu moja, unakuta kuna kipindi inabidi utoke. Ni vizuri ukatoka, kwa sababu pia kwa afya ya akili ni muhimu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio maana kuna likizo, na likizo siku 30. Lakini kinachotokea ni kwamba watu wanabadilisha maeneo ya kazi, badala ya kutumia ile likizo kuweza kupata kitu kipya au kujifunza vitu vipya na nini. Na hakuna njia nzuri ya kujifunza kama kutembea. Kuna kipindi nilienda Iringa, nikaenda na Dodoma, nikaona vitu ambavyo sikuwa natarajia kuviona. Kwa pia ile inakufungua, watu wanadhani vacation ni kwenda beach labda au kwenda kwenye hoteli kubwa. No, vacation ni sehemu yoyote ambayo utaenda maybe with no reason, au una sawa na sababu, lakini zaidi ya 50% ya utakavyovikuta huku vitarajia. Kopia ni muhimu ukawa nayo, na hii pia huwa inategemea na malengo ya mtu na vitu ambavyo anataka kuexplore kwenye maisha yake. Kwa mfano, kama mtu una wish ufike Ziwa Nyasa, unaandaa fundi yako, unaiandaa, unafanya research, unajua kabisa labda kwenda mpaka kule na kurudi itagharimu 300,000, mwezi gani ni mzuri wa kwenda, kipindi cha mvua au kipindi ambacho sio cha mvua, then unaanzisha fund yako. It's the same as dream fund, ni kama dream fund kabisa. Na ili vacation sio stressful, ni vizuri ukajiandaa mapema. Kwa mfano, nilikuwa naongea na rafiki yetu mmoja, tulifanya exchange program kutoka huko anaita Sweden. Wanasema wao wakati wanafanya kazi kuna traveling agents ambao wanaonesha tourism itineraries katika nchi tofauti tofauti, then una opti, wanakupa payment plan. Ananiambia kuna watu huwa wana fund vacation yao hadi miaka miwili kutokana na gharama za kwenda eneo fulani. Akaniambia kwa mfano, wanaokuja Tanzania kutoka Sweden mpaka Tanzania kidogo ni gharama. Kwa unakuta watu wanatumia mpaka miaka mitatu kufund vacation labda kwenda Ngorongoro au Mikumi au Manyara. Na wanalipa kidogo kidogo kutoka kwenye mshahara. Na kwao iko zaidi kwa sababu wanaweza ka automate. Kama ambavyo unaweza ka automate mkopo wako wewe, kwamba kabla wewe kupata mshahara unakatwa. Pia wenyewe unaweza ka automate kwamba 3% ya mshahara wangu uende kwenye kufund vacation yangu, ambayo agent amesema labda ni dola 7,000 au 10,000. Kwao unakatwa ikifika ile dola, na unakuta kuna payment plan unakuja vacation. Kwa we can use the same strategy kwamba ukitaka kwenda vacation usijilipue. Kuna matumizi ambayo tunasemaga ya kujilipua. Umesikia? Kuna groups ya kazini naenda mahali kwa ajili ya refreshment, na wao wanachukua hela yako yote ya mwezi unaenda. Sasa ukirudi ndo unasota salary advance. Yeah, unachukua salary advance, na unakuta wakati mwingine nyingine unalipia na percentage fulani on top of that. Haina haja. Na kama ni kitu kweli unakitaka, hata baada ya miezi nne mitano you will still feel the same, kwamba bado nahitaji kwenda vacation, bado nahitaji kwenda vacation. Kwa kama utaweza kukaa miezi mitano minne na ukakitaji bado ukaendelea kuhitaji hicho kitu, maanake ni kweli hicho kitu unakitaka na utakifanya, na uende ukanufaika, kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka kwako na umekidhamiria na umejipanga kwa nacho. Kwa hiyo pia vacation ni kitu kizuri na unaweza ukakifanya pia kupitia gharama yako wewe mwenyewe, kupitia mshahara wako ambao unapata au kipato chako kutoka sehemu yoyote. Nimependa ulivyoiweka,
lakini hapo nina mambo mawili yanayotokana na hiyo point. Cha kwanza, nadhani kuna mahali ambako baadhi au wengi wa tour operators wa Kitanzania wanapofeli kutusupporti sisi maloko tourist wa hapa nyumbani. Kwa sababu mimi actually personally pia napenda kufanya adventure, na juzi tu hapa nilikuwa Arusha na nilienda Meru campsite na nikaenda kwenye ile waterfall. Nakwambia na utuzima wangu nimeshuka kidogo na kuondoka. Maana hapo pole. Paka pale kabisa kwenye ile kule chini. Lakini kwenda kule kwenye waterfall nikawa nimechoka, nikamwambia mimi siendi. Mtanikuta hapa hapa. Mimi nikakaa tu kwenye jiwe. Nikamwachia mtoto wangu na wengine wapumzike. Na tulikuwa na Wakenya wengi sana walikuwa kwenye hiyo hiking. Sasa mimi napenda. Kwa hiyo ninajua kabisa, kwanza kuna kitu kimoja. Unaweza ukampigia simu tour, mimi nje kumpigia simu tour operator Mtanzania yuko Arusha. Nikamwambia nataka kusafiri, akaniambia my dear, mimi huwa sihudumii wa Tanzania, wanasumbua. Hawana hela. Daktari niambia ni wa Tanzania, sisi tuna longolongo nyingi. Tunalia sana mno. Sasa nikaona hatuna hela. Na kweli hakunihudumia. Akamke na kaniambia mimi ni sisi kupoteza muda kudili na Mtanzania. Nikamwambia nashukuru asante. Sasa mimi natamani sana kama na hata wanaotu follow hapa, kama mna washikaji zenu, mna marafiki zenu, mnajua kwamba ni matua operator, nadhani waanze kutuhudumia kama ambavyo ulivyotoa mfano wa nje wanawahudumia. Let's say tuko mimi na Watanzania wengine wachache ambao hatujawahi kwenda Dubai, we wish to go. Lakini yale madola hatuwezi kuyatoa yote kwa wakati mmoja, lakini wakatuanzishia program ambayo inaturuhusu kwamba labda tutasafiri mwishoni mwa 2025, lakini akapiga hesabu kila mwezi kwa huo mwaka mzima unatoa 200,000 au 500,000, ina maana anaweza kutupeleka. But they don't have that program kwa ajili yetu, sio wanatuchukulia poa. Yani sisi uwezo tunao, sema tunao kwa muda, yani sivyo hivyo mdogo wangu, yani kwamba sisi ni salaried individuals, tunapokea kwa mwezi. Mimi naweza nikaamua nikaseti aside mpaka 200,500 kwa mwaka mzima au miwili, alafu nipeleke hiyo United Arabs yote, nipeleke Dubai kidogo, nilete Abu Dhabi kidogo, alafu nipeleke Saudi Arabia, alafu nirudi. Even for 2 years I can save. Lakini hawatupi platform. Ya bado ni challenge na kama umeona hivyo, ina maana ni underserved customers. Sisi wa Tanzania bado hatuweza kuhudumiwa vizuri. Kwa hiyo nadhani upcoming to operators ambao wanatamani kutusave sisi wa Tanzania, ni muhimu wakaanza kutuangalia. Sawa, wanaenda wakawa nao wana sababu zao za kwa nini hawatuhudumi sisi. Labda sisi tunalipia kidogo. Labda hawatatengeneza faida. Na ukiangalia hata leseni zenyewe, kwa mfano kuna mmoja alikuwa anaambiwa leseni ya kupandisha watu, kufungua kampuni ya kuwapandisha watu mlima Kilimanjaro ni dola 2,000. Leseni tu dola 2,000, imagine dola 2,000. Kwa labda kuna vitu vingi ambavyo wenyewe wanaviconsider, lakini pia haimaanishi sisi hatuwezi kuwalipa. Tuna uwezo wa kuwalipa, kwa sababu ukinipa experience mimi ndo nitakayeamua naweza kulipa usiwezi. Kwa ni vizuri pia kweli kama ulivyosema, ni vizuri tu operators wa Tanzania waweze kuweka hizi package za watu wa ndani, hata kama ni dola ngapi, watu wapo na wanalipa. People are there na wanalipia. Yani kwa kweli akitokea tu operator akaja na hizi package alafu akawa accommodating, kwamba anakusanya mdogo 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 zenu kifika, kwa kweli they will make money. Tupo wengi ambao tunahitaji such, like hatuwezi kusema tu tunaenda leo South Africa nimeenda tu I don't want to lie, lakini ukanipa kamuda niweke mambo sawa, nitaenda yani hata Ibiza nitafika, hata Santorini nitafika, lakini nitafika Santorini tukienda hata kwa miaka 5, mimi nakupa kidogo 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 kidogo.
kidogo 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 mpaka mwaka wangu wa tano na timka. Ndo wanavyofanya wazungu, na mtu usituambie kwamba sisi ni masikini, kwa sababu kuna wazungu wanafanya hivyo. Ukiongea nao wote anakuambia I planned for 3 years, for 2 years, 5 years. I had a friend alikuja Afrika, Tanzania, akaniconnect na mtu wa huku, akanipa gharama, I paid from there. Wanakwambia hivyo wote wanafanya. Exactly. Na hii strategy inatumika pia kwenye biashara nyingi. I have one of my friend ambaye ali graduate pale Moshi, alisoma bachelor ya procurement and supply chain management. Ilikuwa 2016, 2015. Kipindi cha Boxer ndo zimeanza kuingia Tanzania. Watu walikuwa hawezi ku afford kununua Boxer pikipiki. Kwa hiyo akaanzisha 12 month payment plan. Kwa hiyo unakuwa unaweka kidogo kidogo, kidogo kidogo, ikifikisha miezi 12 unapewa pikipiki yako. Yule bwana sasa hivi ni mtu mwingine, ana kampuni yake ya insurance sasa hivi. Alifungua kampuni ya insurance baada ya corona. Na alikuwa very competitive kwenye soko la pikipiki pale Moshi. Na hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumfuata kwa sababu ya hiyo only payments plan. Only payment ile price plan. So kwa mshiki. Yes. Yeah. Kumbe unaweza ukalipia pikipiki miezi 12. Hauhitaji hela yote kulipia wakati mmoja. No. Unalipa kidogo kidogo na una deposit kwenye akaunti yake ya SRDB, unampelekea tu slip. Ana kijana wake alikuwa anazifile, ikifika mwezi wa 11 wanafanya review kuangalia payment yako. Na kama iko due anaanza kuprocess pikipiki yako. Na maana ukija ukimalizia payment ile ya mwezi wa 12 unapewa pikipiki. Yeah, that is good kwa kweli. Na alifanya hivyo baada ya kufanya survey kuona watu wengi wanashindwa kununua pikipiki kwa hela ya cash kwa wakati mmoja. Akaona kuna hilo gap ndo akaingia. Kwa hiyo kweli wanaweza ambao wanafanya hizi kazi wakiona kweli Mtanzania hawezi lipa dola 1000 kwa wakati mmoja. Lakini ukimwambia hiyo hela ikusanywe kwa miezi 5 na ukamwachia system ya kuikusanya kwa miezi 5. Bekeni, mbona watu wanalipa mikopo mpaka miezi 24? Na wanakata kidogo kidogo. This is a mortgage. Mortgage loan ni hivyo hivyo. Unafanya down payments 15 to 20%. Then the rest ya 80% unakuwa unalipia for a period of time. Kuna ambayo inaenda mpaka 15 years. Imagine you are paying for the house for 15 years. Yeah. It's just a commitment na kuwa na hiyo option. Naona pia hiyo option kwetu haipo. Japo kuna mtu anatujibu hapa anasema, anaitwa Official Valentine, anasema hizo tour zipo nyingi, wanakusanya taratibu kwa safari. Mwingine anasema still watu bado wana zile notion kuwa kupanda ndege na kwenda vacation ni kwa wazungu tu. Hata sisi want to go kwa kweli. Watanzania sio kama hawana pesa, hatuna usubutu. Lakini pia kwa nature ya kipato lazima tuwekewe, kama alivyosema, tuwekewe namna fulani ya kuoperate kisisi kwa ajili ya nature yetu ya kipato. Yes, exactly. Na it's fine ukisema kwamba zipo Tanzania na kuna hizo program ambazo wanafanya, you just do installments, afu ikifika hela ambayo inahitajika kwa ajili ya vacation you go. Lakini labda hawajafanya matangazo vizuri, kwa sababu kama ni product ipo, mimi tungekuwa wengi tunajua, kwa sababu kuna tour guide expo, kuna tour advisor, hatuzioni hizo product. That's why hata yeah, lakini hizo product hatuzioni sokoni. That's why pia hata mwenyewe nimeanza kufanya digital marketing, kuwawezesha wafanya biashara wadogo wadogo kuleta biashara zao kwenye digital, kwa sababu ukileta biashara kwenye digital kila mtu anaona, then wale potential buyers wanaweza wakaona brochure yako once. Lakini by the time, kwa mfano, mtu anataka kwenda vacation somewhere na anataka kufanya kwa installments, hata kukumbuka kwa sababu aliona tangazo lako maybe Facebook au Instagram, atakutafuta na atakwambia, bana, mimi nahitaji kwenda vacation, labda nahitaji na karibia kuoa au ni na rafiki yangu nataka nimpeleke vacation siku ya Valentine, lakini nataka nianze kufanya installments.
lakini binafsi mimi sijakutana na matangazo Mm-mm. ya kusema tunafanya vacation kwa Wonderful. locals na kuna payment options ya kufanya installment labda 3 5 months. Sijaona mimi, sijakutana nazo. Sawa. Basi nataka tuzungumze la mwisho, kama muda kameenda. Unajua uwekaji wa akiba unapitia changamoto nyingi, unajua eh? Kwa sababu tuna mahitaji mengi, alafu resource ambaye ni pesa inakuwa ni ndogo. Kwa maana hiyo sasa, tungependa sana kuona kama tunapata automation ya kuweza kuweka akiba. Lakini for instance, kuna baadhi ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja na baadhi ya benki, ukimwambia huyo benki nikate kwenye pesa zangu zilizoingia kwenye account, alafu nipelekee kwenye akaunti fulani ya uwekezaji wa pamoja, inashindikana. Do you think what is wrong? Ni nini wanashindwa? Kwa sababu we need to automate as much as possible, ili mtu ashiri. Unajua, nikienda kuchukua alafu niseme nitapeleka kule, nikakata posta hivi, nikakuta pochi nzuri. Unajua shetani ana nguvu eh? Alafu mtasema kuna kesho, lakini ingechukuliwa kule juu kwa juu. Unahisi tatizo ni nini? Labda naweza nikaongelea vitu viwili. Cha kwanza directly kwenye hiyo automation, mimi sio mtaalamu wa benki, lakini hiyo discussion pia tuliwahi kufanya na huyu jamaa wangu nilokuwa nakwambia, tulikuwa tunakutana naye kila jioni. Then what we concluded ni kwamba kwenye benki hawezi kufanya transactional automation. Nadhani CPA unaweza ukaniambia kama tulichokuwa tunafikiria ni sahihi au sio sahihi. Benki inaweza ika automate saving kwa sababu umewa instruct hii 100,000 shift from this account to this account. Sawa. Hiyo unaweza uka automate kwa sababu it's just shifting. Lakini ukiwaambia kwamba nataka kila mwezi ninunua vipande kwenye mfuko wa umoja kwa 100,000 itakayoingia kwenye akaunti yangu kabla sijapewa mimi. That is transactional. Hiyo ni transaction. Yani ina maana wanunue kwa niaba yako. Na watu waliopewa sheria kununua kwa niaba yako ni brokers, sio benki. Na kule hauweki, kule ni unanunua. Hiyo pia nimepata shida sana kuelezea wateja wangu kwamba ni ninaweka au ninanunua Nimesha kusoma. vipande. Umenielewa eh? Lakini kwa mfano ukiwaambia wa automate kwenye saving account they Wanafanya. can. Yes, lakini ukiwaambia wafanye transaction on your behalf, kidogo sherehe zinawabana kwa sababu kuna brokers Basi. tayari. Brokers ndo pekee ambaye anaweza akafanya transaction on your behalf na ukamlipa transaction Tena fee. upon agreement mmekubaliana. Yes, upon agreement mkubaliane, na kabla hajafanya hiyo transaction lazima akupe taarifa kwamba vipande sasa hivi sio 1,200 ni 1,250. You agree to buy on that price, then ndo afanye on your behalf, na wakimaliza muamala wakurudishie receipt. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo ideally hawezi kubali, lakini Mrs. Finance, naomba na wasikilizaji wengine wanisikiliza vizuri, lazima tuwe na uwezo wa kujenga uhusiano wetu sisi na fedha. Na ndo huko ninapoelekea, kwa sababu ukishindwa kujenga uwezo wako wewe, uhusiano wako wewe na fedha, hata uaccumulate how much you will ever succeed on anything. Nikutolee mfano, kuna kipindi NMB wanauza zile green bond, ilikuwa ni jamii bond, si ndio? Kuna mteja wangu mmoja alinunua zile bond, lakini wakati ananunua zile bond, transactional account akaweka sawa sawa na salary account yake.
Kwa hiyo yale makato zile faida ambazo walisema watazidistribute kwa wateja wao ndani ya ile miaka mitatu, kila dada huwa anapata kwenye akaunti yake. Akipata kwenye akaunti yake huwa analalamikia, hii hela sobaki nayo tu huko huko, mimi sitaki kukaa nayo. Nikipata mimi naitumia, mimi nikawa namwambia it's fine, ukiipata inatakiwa uifeel kama ni hela ya ziada umeipata kutoka kwenye investment yako, na ikiwezekana withdraw, aidha uirudishe UTT au uwekeze sehemu nyingine. Anyhow, lazima mtu ajenge uwezo wa kuweza kuishika pesa yake au kuielekeza iende wapi yeye mwenyewe. Automation inatusaidia kwenye kusevu, lakini inapofika kwenye swala la uhusiano wewe na fedha, automation inaondoa uhusiano wa wewe na fedha. Na ukifanya automation, maana yake umethibitisha kwamba mimi sina uwezo wa kuhandle hela ambayo naipata. Yes, ni sawa, ina save muda, ina save costs za kutoa na kuweka pesa sehemu moja na sehemu nyingine, lakini pamoja na kwamba kuna automation, lakini lazima tujenge uhusiano wetu sisi na fedha. Yeah, nadhani wasikilizaji watakuwa wamenisikia. Anyhow, lazima uwe na uwezo wa kujenga, uwe na uhusiano mzuri kati yako wewe na fedha. La sivyo, unaweza ukaaccumulate fedha, ukaweka akiba, ukaweka akiba, alafu ikafika siku sasa wewe unakutana na akiba yako unaiharibu yote. Sawa, lakini kuna mtu anakupa angalizo, anasema yani madam, wengine tunahitaji mtu wa kutupeleka kama watoto. Ile ukiwa huna guide inakuwa tunajisahau, lakini ukiwa na mtu anakufuatilia inaweza ikakusaidia sana. Yani hata mimi nina hilo tatizo. Huyu amekiri kabisa ana tatizo. Unamwambiaje? Na ni sahihi, na ndio maana kuna coach, kuna mentors ambao wanakuwa karibu na wewe. Marekani unajua wanafanikiwa sana kwa sababu ya mentors na coaches. Kwa mfano, kuna mwanafunzi mmoja nimementa kuanzia mwaka 2022, alikuwa ana save na alikuwa kila akisave anatakiwa aniambie kwamba nimeweka hela sehemu fulani, kwa sababu nimwelimisha kuhusu mifuko ya akiba UTT, akachagua mfuko wa umoja na akaweka hela. Amemaliza na milioni nne akiba yake, milioni nne. Kwa hiyo it is true kwamba lazima wakati mwingine uwe na mentor anayekuuliza maswali, uwe responsible kwa mtu fulani, awe anakushawishi, awe anakumotivate mpaka pale utakapojenga uwezo wa kuweza aidha kujitegemea au uwezo wa kuweza kuamua, alafu mentor yeye anakuwa anakufuatilia tu kwa ukaribu. Lakini lazima tuwe na self reliance. Nyerere alipigana sana kuhusu swala la self reliance, kwa sababu kuna pointi inafika ni wewe na nafsi yako, kwa sababu hata mentor ukiamua unaweza ukamdanganya, lakini swala la malengo yako, swala la hatima yako ya maisha, hasa kifedha, ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na kwa mfano hata wanawake, kuna wengine wanasema oh, mume wangu ananiambia nifanye hivi, mume wangu ananiambia nifanye hivi. No, ni wewe. You should have ability ya kusema hichi ndicho, hichi sicho, hasa kwenye masuala ya kifedha, na sio kugombana, ni just justification. Basi kwa ni vizuri kweli kuweka uwezo wa sisi kuweza kuinteract na fedha. Hata usiogope fedha. Kuna siku niliposti nikasema fedha ina nafsi, yani fedha ina roho, yani hela ilivyo, ile ina roho na inabaki kwa mtu mwenye roho ya hela. Ndio maana unaweza ukashangaa kwa nini mtu anaweza akaweka akiba ana milioni mbili alafu anaishi kawaida tu, lakini kuna mwingine hata 50,000 hawezi kukaa naye. Pakaliki mpaka ishe. Mpaka aishe. Kwa hiyo anyhow, ni vizuri kweli, hata kama utafanya automation, utakuwa na coach, utakuwa na mentor, lakini hao wote watakusaidia wewe kuweza kujenga uwezo wa kuweza kusimamia fedha zako. Asante sana, asante sana. Tumeenda vizuri, nashukuru. Na labda kama tukiwa, naona hakuna maswali mengine, naona watu tumesha mjibu na hakuna maswali mengine, lakini labda tuwape neno la kufungia mgeni wetu, tuambie cha mwisho
alafu tutakuwa tunamaliza. Kwa kweli akiba tumeitendea haki kwa mwezi huu, tumeangalia mpaka stori za watu kwenye soko la Ilala, mtu anauza tu viatu vya mtumba, lakini anakwambia naweka kila siku 5,000, kila siku zao kwa Mungu naweka 5,000, na wengi wanaweka. Nilishangaa kwa sababu walikuwa na njia tofauti. Huyo wa 5,000 anasema anacheza mchezo, kuna mwingine anapeleka Airtel Money, mwingine CRDB, mwingine NMB, kuna mwingine UTT. Yani, I was so surprised this time around wana njia nyingi za kuweka hela. Kwa kama wale wanaweka 5,000, sisi tunashindwa nini jamani? Tujitahidi. Kwa hiyo akiba tumeitendea haki, na last week tulikuwa na mbinu za kuweka, leo tumeonyesha hizo aina za akiba. Kwa hiyo ushindwe wewe. Karibu mwalimu, tufungie. Nadhani pia utajazia wewe, lakini kwa muhimu ni kwamba hakuna kidogo kwenye kuweka akiba. Yani, huwezi sema 2,000 ni ndogo. How much is small? Yani kwenye masuala ya personal finance hakuna kidogo. Hakuna kidogo kabisa. Muhimu ni ukubwa wa sababu. Yani, kwa nini unafanya hicho? Kwa nini unafanya hicho? Nadhani kuna ile kanuni ambayo watu wengi wanaifuatilia ya Bruce Lee, anasema anamwogopa mtu ambaye anapiga teke moja kwa siku 1,000 kuliko ambaye anapiga mateke 1,000 kwa siku moja. Kwa sababu ishu sio kupiga mateke, ishu ni nidhamu unayoipata wakati unapiga na mateke. Kwa pia usiseme kuweka 500 kwa siku ni ndogo, lakini siku 365 ukaweza kuweka 500, utakuwa umeboresha uhusiano wako wewe na fedha, itakuwa umejenga nidhamu kubwa mno. Kwa kuweka akiba kunajenga tabia ya kuishi chini ya kipato chako, kwa sababu lazima saving itakuwa kwenye sehemu ya expenses zako, ile 10-20% ambayo tunawashauri watu utakuwa unaiweka, then utakuwa na malengo yako. Lakini kwenye kuweka akiba utaweza kujenga msingi imara wa kujiongezea kipato kupitia uwekezaji kwa kufund malengo yako wewe na kuweza kujiongezea kipato, na kila muda utakuwa unabadilika. Lakini kubwa kuliko ni kwamba inabidi uweke malengo yenye macho ili uweze kunufaika na akiba yako, kwa sababu unatumia nguvu nyingi kuweka, unajinyima unaweka. Unajenga nidhamu ya kuweka akiba, kwa pia lazima uwe na malengo ambayo yana macho ili akiba iweze kukutoa point A kukupeleka point B. Asante sana. Thank you so much. Kwa kweli umeongea vizuri. Mungu akubariki. Jamani, nimepewa na misemo. Yaani mimi mwenyewe nimekuwa inspired. Nimekuwa inspired. Japo naipendaga sana akiba, lakini leo nimeongezewa viwango vya kuipenda akiba. Yaani nimeongezewa vipimo. Asante sana, nashukuru sana kwa kutukubalia wito, kwa kuja kutufundisha na kushare na sisi busara zako za kutosha. Jamani, tunawaambia tena, akiba haikwepeki. Akiba ndo msingi mzuri, sawa eh? Na nikitoa tu mfano mdogo, waga napenda kuwaambia watu wakati naenda ku conclude. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenyewe pia huwa inaweka akiba. Especially akiba kwa ajili ya dharura. Tuna sheria kabisa ya uwekaji wa akiba ya dharura ya nchi, na huo mfuko wa dharura wa taifa uko chini ya ofisi ya waziri mkuu, na kipindi kile ulikuwa unasimamiwa na Jenista Muhagama, na ndio maana mlikuwa mnaona kwenye kila tukio la matatizo yenye necha ya kimajanga unamkuta yupo. Kwenye matope ya Hanang alikuwepo, kwenye tujui mafuriko ya Kipwapi hapa alikuwepo, kwa sababu anakwenda mtu kana kanajiuza anakwenda, huyu mama anatupenda Tanzania eh? Kumbe ni anasimamia ule mfuko, anakwenda kuassess ili aweze kujua kama ni magodoro, kama ni dawa, kama labda wanahitajika kupewa chakula, mazao yamebebwa, kila familia ipate unga kilo 5, mchele kilo 5, lita 3 ya mafuta, itoke pale kwenye mfuko wa serikali wa maafa. Sasa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenyewe kabisa, ambayo ndo kama ina Tanzania yake sasa eh, ina mfuko wa dharura, wewe mwenzangu na mimi kweli unashindwa kuona umuhimu wa kuwa na mfuko wa dharura? Alafu huwa nawapa na mfano mwingine. Tunajua kabisa, kwa mfano kwenye matope ya Hanang, let's say for instance,
au tetemeko la Bukoba wakati JPM yupo, Bukoba. nakumbuka mpaka Kenya wametuletea misaada. Kenya walitoa misaada, lakini matope ya Hanang, si mnakumbuka kuna ni nchi gani ya Waarabu ilitua, ndege ilikuja Kia kabisa, ikatua pale Kia, ikaja na vyakula na misaada, madawa, Vyakula. ikapelekwa Hanang, kama mnakumbuka. Sasa hao watu wamekuja kuisaidia serikali, lakini ni baada ya serikali kuwa imefanya jambo tayari, imewahamisha, imewapeleka kwenye shule ya msingi Madhalan, imewapatia magodoro, chakula, lakini matundu ya shimo ya choo, kwa sababu ilikuwa tu ni kwa ajili ya wanafunzi, labda yalikuwa ni machache, inabidi vyoo vitengenezwe vya haraka haraka kuweza kumudu wale waliokuja kukaa pale shuleni. Yote hiyo imetoka kwenye mfuko wa serikali, na huwa nawaambia watu wengine, emergency fund ni kama dharura. Najua una washikaji zako, najua una mashosti, najua una wafanyakazi wenzako. Kanisani kwako kuna jumuiya ile unayosali, au sijui kuna kigango, kuna yale makanisa ya nyumbani yale, najua una watu wengi ambao watakuja baadaye, lakini ile first aid kabla wao hawajajipanga unaitoa wapi? Kwa sababu ndio hivyo, kwa sababu baada ya serikali kwenda pale Hana, ndio CRDB atakwenda, NMB atakwenda, kwa sababu hao watu wengine ni mpaka wakae kama bodi au management iseme, jamani, tukaiunge serikali mkono, tupeleke kule Hana magodoro. Ndio unamwona yule mtu sijui ndio wa CRDB Foundation, Vodacom Foundation wameenda, lakini serikali ilishafanya yale ya awali. Kwa hiyo hata wewe marafiki zako watakuja, lakini wewe unatakiwa ufanye ile ya awali. Nyumba yako ule alikuwa anaitwa Idaya, Kimbunga Idaya amepita. Idaya amechukua paa. Idaya amechukua paa. Utasubiri mashosti zako wa kazini wadiskasi kwamba paa limechukuliwa ndio waje wakuone, au vikoba vyako? Kwanza aibu. Unataka ofisini wajue paa limebebwa? Toa kweli. Unataka ofisini wajue? Utaki hata wajue. Kwa hiyo ule msaada wa kwanza unatoka kwako mwenyewe, na unatoka kwenye nini? Kwenye emergency fund. Tutakuja kujazia baadaye, sisi kama mashosti, marafiki, majirani, ujirani mwema, WhatsApp group na kadhalika, lakini lazima uanzie mahali. Ndio maana tunawaambia akiba haijawahi kuwa mbaya. Hapo nimetoa tu mfano wa emergency fund. Kama hauna emergency fund yako, tafadhali uende ukaitengeneze. Starting today, starting now. Na unafanyaje? Chukua kipato chako cha mwezi, zidisha mara sita. Kipato cha mwezi zidisha mara sita. Na kama ni mfanyakazi, tafadhali usichukue tu basic salary. Chukua basic salary plus housing allowance, plus transport allowance, communication allowance, sijui any allowance unayopewa kila mwezi, jumlishia kule, kwa sababu ndio ambayo inakufanya uishi maisha unayoishi leo, hii lifestyle. Kwa hiyo ijumlishie, alafu zidisha mara sita. Kama utakuta ni milioni 25, una kazi ya kutengeneza emergency fund ya milioni 25. Kwa hiyo anza kuweka kuanzia leo, laki mbili mbili, utashangaa unafikia siku moja. Jamani, kwa hayo machache tunasema asante, na msikose next Finance Monday. Tutakuwa na mgeni mwingine tukidiskasi haya mambo yetu yanayohusu fedha. Asanteni na usiku mwema, na shukuruni kwa kutujoin. Mwalimu, asante sana. Asante sana, Mrs. Finance. I'm very proud Thank you of so you. much. Nashukuru. Usiku mwema. Bye. Asante. Asante. Na mimi pia.